Are you ready for somebody? Yeah. Ladies and gentlemen, it's our pleasure to introduce to you Chell, the magician. Chell. Yeah. Chell. Yeah. Chell. Yeah. Chell. Yeah. It's all about kids' money. Hi guys. So I'm called Chell the magician. I have some clothes here. Okay, these are clothes, normal clothes. I just tie them together like that. Just watch carefully. You have a knot, sawa. Good, kuna place. I'm not a shika. Sai. You are a present place. I have a present. Yeah, yeah, yeah. So, I'm going to go to the house. Wake your not up on Dani. So, yes. Nimona Puna, oh, Puna Bosu Kwaje. So, when I make up the man, then I'll skip it up. She goes on the show. So, it's about to go down. So guys, you help me with the magic words, okay? When I say Paja PJ, say it more, okay? Paja PJ, Paja PJ, Paja PJ. Guys, so when I say 1, 2, 3, you put. When I say what? Paja. I think one, two, three. SAMBUSA. I have a magic box here. Let me show you. It's empty, sir. Sir, madam. Yes. Unaweza kuwa unataka 50 ama kimoja. Unataka kimoja. Okay, so guys, you can say here hapa. Una pesa zinakuja. Yeah, let's. Nice. Inasema mtaka yote. Kosa yote. Niko na fair. I'm not going to be able to do it. Yeah, okay, I'm not going to be able to do it.
Hiyo wewe kinyo pili utajoka paka. Asa hapa, asa hapa munichafte ni mapeke. Ah, utajua magician ni hivi kusikobi yake amenipea. Mulisikia sole ya wash. Hivi kumenipea. Go dog, ndapita hapa. So, I have this 50 books, sawa? Yes. Mulisikia sole ya wash. Ndio lakini mustangaz I'm the money behind that thing. Mimi ndio kila kitu. So just watch carefully. Take a 50 bobaba ndani. Like that. So, this is this in the printing machine. Basi usiniseme watch. I don't see. Ciao. Thank you. Thank you. Kiendelea siji kama kuna msiata pasio mbili mazao kuje ni just do yeah. Oh yeah, this last thing ndio buda kuna vitu kwa mandale mtole hebu tokesha kitu karibu na iPhone acha kuboko kuna vitu kwa mandale mtole so hizo ni vitambara ni ngapi 1 2 3 nasema zasema ya kitaji hiyo bag hello hello hi. Sawa, nataka uniwekee moja moja ndani. 1 2 3 nice. 1 2 3 baada pije. Boom. Baada pije. Boom. Naambia sana wa follow instruction. Toa moja moja, please toa. Usini hard break madam. Toa moja moja. Akitoa. Ah. Hebu mfanye hivi. Nimeongea kwa moja moja. Ah, ni rudi kwa sababu umeniko rudi. Rudi. Watu wengine wakuje. Watu wawili please. Watu wawili wakuje. Kuje. Abu. Wale tani? Debra. Debra, do you believe in magic? Magic. Hello. Hi. Wale tani? Hi, Tomo. Nice. Sasa, fala sikia. Hapa sikia na kama hapa. Kesha kiti. Niko katika hati sasa. Sasa hizo tambara ni ngapi? Hizo ni tatu. Sawa, nataka tatu. Sawa, nataka uniwekee hapa ndani. Zitupe hapa ndani. I don't need about to do what? Go down. Nataka funga macho. Just close your eyes. Ya funga. Funga macho. Sawa, nataka nani shika usije nini. Unakumbuka? Oh. Unakumbuka? Kuna shule yako ilikitui. Unakumbuka? Kuna nyoka. Ilibebwa na mwewe. Kaingizwa ndani ya. Hata kufungua macho. Kufungua macho wewe. Yakiingizwa ndani ya macho. Sasa kimeona unaogopa nyoka. Alafu ile mwewe ikakujia na gari. Sitakumbuka. Lakini that's just a video hii. Nataka shika nini? Hata Nataka unaweza kutambara ndolea hapa ndani. Ya kuweza nitaje. Na sasa kutambara sio kwa ndani. Kutambara sio kwa pe. Just it for it. Ha. Ndio. Ndaka utoe kifuli, uja sando kwa kifuli moja kwa huyu, kwa mgini huyo. Ya, toa hapo. Ok, shika, confirm pia wewe. Ramzi pia wewe confirm. Sawa, alafu uneza confirm kama chuma inaeza bunjwa, anything like that, just confirm. Right? Sawa. Sasa wewe, Ramzi, patie kifuli. Kota nishikia hapa, nataka utoe hiyo hapa, toa bade, nishikia hapa juu hivi, hapo juu. Sawa? Boss, mwana kifuli, kwa sawa? Vye. Metoe vye, waa. Sawa, nataka kufungi hiyo mkono, sawa, let me come this side. Sawa, kwa nikuwa hivi. Ok, funga, kwa tight. Na mfunga hizi mbili, alafu ya dem, hizi nyingine, natoe kifuli ya kifungo ya hapa. Wele, kwa sima ufungi huko? Weza funga, place, kwa tight, place, mwana.
But I'm from Kitui County. Nimesomea Tanzania. Funga vizuri kaza. Unaogopa kaza? Ah! Ile tabarani kwa hapo. Ndio uko na kaa lakini umevalia boxa. Ule jana mwingine. Ah! Hapo ni ndoano. Okay, sir, I'm going to chill. So these guys, we're making a scene. Let's check out what they're doing. Confirm. You can feel scene. You can also see them coach. Coach. I'm going to chill. Because I'm going to coach those guys. Attack your coach. When you wake up, you try. Yeah, you know. Wake up. Funika. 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 Toa. Tai. Oh, tai. Toa. Aya, to. Aya, woi, woi. Aya, weka tena. Jasa mungu weki ini, weka. Weka, to. Weka. Baja, pije. Pou.